Asante sana kwa wale mko YouTube. God bless you so much. We love you. Naitwa mchungaji Pastor Kiongo na nimeokoka na Yesu ni Bwana. Umemaliza kushare? Kimaliza kushare, chukua Biblia takatifu na itumie. Tunaanzia kusoma katika kitabu cha Isaiah milango wa 38. Isaiah mlango wa 38. Amen. Una nguvu ya kukanusha kifo kama haujui. You have power and authority ya kukanusha kifo if you are genuine in the eyes of the Lord. Unaishi maisha utakatifu, unaishi maisha ya kuomba sana na maisha ya kuepuka dhambi. Isaiah 38 mstari wa 5 maandiko inasema hivi, hebu nisome. Enenda ukamwambie Hezekiah, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako. Tazama, nitaiongeza siku zako kiasi cha miaka 15. Ripoti ikapewa Isaya. Akaambiwa unende hadi kwa nyumba ya Hezekiah na umwambie ya kwamba atakufa. Kwa hivyo mali yake ashike na kugawa kwa jamii na nyumba yake yote. Maandiko inasema aliishi maisha ya kumtukuza Bwana. Aliishi maisha ya kumfanyia Bwana kazi. Kwa hivyo hapa tunajifunza jambo la kwanza. Kazi yote unayofanya mbele za Bwana sio bure. It is not in vain. Kuamuka unapoamuka kuomba, wakati unatumia muda wako, unatumia your bundles, unatumia your internet, unatumia simu yako, si bure kuja hapa kusikiliza neno. Mahali nimeketi hapa nikigawa hili neno sio bure wapendwa. Hii ni kazi ya Mungu tunafanya. Yale madhabahu tumejenga, ile tutajenga, ile tunazidi kujenga, kazi yote tumeifanya kama ni kazi ya kumpendeza Bwana. Rali ya goro yako eno ito ni kutiwa ni Bishop Muno. Bwana sue sana. Drameli ya gina agiti. Praise the name of the Lord. Amen. Kazi ile yote unayoifanya sio kazi ya bure. Kwa hivyo alipopewa ripoti, and that's why I keep on telling you each and every time, ninaishi kukuambia kila mara, kila dakika na kila wakati, ninaishi kukuelezea na ninaishi kukuambia ya kwamba Bwana wetu wa mbinguni amekupatia kitu kinaitwa power and authority. Na kila wakati unapoomba, kila wakati unapolilia Bwana, Ebeneza Wanjiru anasikiliza. Niaiguaga. Oh yes. Wakati Ezekia aliposhika ripoti, alililia Mungu. It is good to cry upon the Lord when it is necessary. Ni vizuri kumulilia Bwana wakati unapofaa. My brother Dan Arfasil, I don't know if you are here. Ni vizuri siko njoroge kulilia Bwana wakati unapofaa. Jambo la kufahamishwa utakufa, that is not a joke. Akamkumbusha Mungu kazi aliyofanya. Kuhubiri alipohubiri, akamkumbusha sana na akamlilia Bwana. Na maandiko inasema naye Mungu akasikia kilio chake. Na yule yule Isaya aliyetumwa habari ya kutoa kifo chake, maandiko inasema akatumwa. Leo hii kuna mtu atakayetumwa kwa yeyote yule ambaye ripoti yake ya kifo imetolewa kabla ya muda wako. You will not die. You are not going to die soon. Moses Musau
Je, ni kazi gani unayofanya katika Mungu? Wakati wa ujana wako, wakati uko na nguvu, wakati uko na pesa, wakati wewe ni chipukizi, wakati wewe ni barubaru, what are you doing in the kingdom of God? Ni kitu gani unafanya? Pastor Kiongo, ni kitu gani unafanya? Unafanya kazi ya Mungu kwa faida ama unafanya kazi ya Mungu kujizibisha? Wapendwa wa Kristo mnaonisikiliza, ile kazi yote tunayofanya, kuna mahali inapofika inakutetea na kukusimamisha mbele za Bwana. Kaida rola kama leto, Mungu haangalii majina. Mungu huangalia ile kazi ambayo Priska Modoni Moshiro umeifanya mbele za Bwana. Kwa hivyo unavyofanya kazi ya Mungu, ifanye kwa bidii na uifanye kwa msisitizo na mfululizo. Unafanya kazi ya Mungu kwa faida gani? Isaya akatumwa, kamwambia nenda umwambie Hezekia anakufa. Na alipoambiwa anakufa, alisimama mbele za Mungu genuinely. Na ile kazi aliyokuwa amefanya wakati yeye alipokuwa hai na wakati yeye alipokuwa na nguvu, alizungumza na Bwana, alizungumza na Mungu, alimwambia Yehova, unajua kazi ambayo nilifanya. Leo hii Merepogwa, ukatolewa ripoti yako kutumanwe Jed Kariuki, leo hii kukatumanwa Masinjoro, leo hii kutatumanwa, kukatumanwa, ni nini utakayosimamisha mbele za Bwana? Tuanzie hapo. Hezekia ugamirio dingu wakei, akiongererwo miaka ya gutura. Niki ukirugamia mbere ya Ngai, gitume agarure itua riake. Hezekia ugamirio dingu wakei, akiongererwo miaka ya gutura. Yeye alisimamisha utakatifu na kazi aliyoifanya. Wewe ile wamboi leo hii utasimamisha nini? Kama hauna kitu unaweza kusimamisha, leo hii nataka uanze kufanyia Mungu kazi. It is not late, it is not too late. Unaweza kujikusanya na unaweza kusimama tena, unaweza fanya kazi tena, unaweza endelea tena, unaweza fanya kazi tena. Yes you can. Tuko na muda anishiro wenaihida. Yeye akageuka akiwa kwenye kitanda, ugonjwa umemweza, uchungu umemzidia. Aligeuza uso wake katika ukuta, akamwambia Yehova, hebu angalia, sijawahi changanya maisha yangu, sijawahi toka katika njia zako, sijawahi tenda kinyume na wewe, sijawahi Bwana wa majeshi gairi katika kazi yako. Dile deyo wabira waku gai. Kemwela dana uliru, nimeshawahi nyeshewa katika mikutano ya injili. Nimeshawahi tukano majina machafu. Nimeshawahi pigwa vita ya mwili. Baba, ninaomba unikumbuke. Akalilia Bwana, watoto ambao walikuwa wabaki bila baba kukageuzwa. Ninaomba kauli iliyotolewa siku ya leo kuhusiana na maisha yako ikageuzwa. Na niposa miaka yote ambayo shetani amenuia kukunyaganya, shetani amenuia kuacha watoto wako wakiwa yatima, ile kauli ikageuzwa, ukasimama tena, ukashinda tena, Mungu akakupigania tena, Mungu akakuhurumia tena, akakuonea huruma, Mungu akaona kazi ambayo umeifanya. And because our God is so faithful, yeye hawezi akaiba miaka ya mtu. Alimrudishia miaka yote iliyonyakuliwa na nzige. Kuna nzige wanaorandaranda katika maisha, kuna nzige ambao wanakatisha wingi wa masiku.
Kifo kilikuwa kimeshika makasi. Kimekatisha miaka ya Isaiah, ya Hezekiah. Lakini Baba aliye binguni wa majeshi kamwambia kutoka saa hii, kama uko na miaka 100 utakufa na miaka 115. Kama uko na miaka 85 utakufa ukiwa na miaka 100. Jina la Bwana litukuzwe. Ninanyakua miaka yote iliyonyakuliwa nilipokuwa sijifahamu, nilipokuwa sijijui. Ndio nilitoka katika wema wako, nilitumikia shetani katika mwili wangu, katika mwili wangu ambalo ni hekalu lako. Nilitumika vibaya, nilidanganya, nilijiuza kimwili, nilitenda mambo mabaya, niliiba mali ya watu. Sasa sababu nimeujua ukweli, Baba ninaomba miaka yote nilipotumika vibaya, Jehova nirudishie wingi wa miaka yangu. Biblia inasema, Biblia nasema hivi, sikiliza. Enenda ukamwambie Hezekiah, Mungu wa Daudi baba yako amesema hivi, nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako. Tazama, nitaiongeza siku zako kiasi cha miaka 15. Maandiko inasema, nami nitakuokoa wewe na mji huu na mkono wa ufalme wa Ashuru, nami nitaulinda mji huu. Mabaya yote ambayo yamenuia kuwapata nitakuondolea, maana kwa uhakika na kwa ukweli nimeiona kazi yako. Twende katika Mathayo 9 mstari wa 18. Kimbia Mathayo mlango wa 9. Matthew chapter number 9. Matthew chapter number 9. Are you there? Oh hallelujah my father. Kifika niambie nimefika. Mathayo mlango ni wa 9 na mstari wake ni mstari wa 18. Maandiko inasema hivi. Mstari wa 18. Alipokuwa akiwaambia hayo, tazama akaja jumbe moja, akamshujudia akisema, binti yangu sasa hivi amekufa, lakini njoo uweke mkono wako juu yake naye ataishi. Akaondoka Yesu akamfuata pamoja na wanafunzi wake. Na tazama, mwanamke aliyekuwa na ugonjwa wa kutoka damu muda wa miaka 12 alikuja kwa nyumba, akagusa upindo wa vazi lake, kwa maana alisema moyoni mwake, nikigusa tu upindo wa vazi lake nitapona. Haleluya. Jina la Bwana litukuzwe. Mtoto wa Yairo, msichana wa Yairo alikuwa amekufa. Yani in other word, siku zake zilikuwa zimekatishwa. Na mjumbe alipokuja kamwambia Yesu, mtoto wangu amekufa, na ninakuomba wewe twende na wewe, ukaweza kumwekelea tu mkono, najua atafufuka. Yes, it happened. Ile roho yote inayozunguka ikikatisha masiku za watoto wetu, tumeikataa katika jina la Yesu Kristo. Sasa nikikuuliza, ni nini ilikuwa imeua mtoto wa Yairo? Unaweza kusema ni nini? Emi Nyambura, nikikuuliza ni nini ilikuwa imekatisha maisha ya mtoto wa Yairo, unaweza sema ni nini ilikuwa imekatisha? How can you explain? How many people that you know wamekufa strange death? Ni watu wangapi wanajua? Na ni wale wanang'aa. Na shetani, wacha nikwambie, devil is a liar. Huwa ananyakua kile ambacho anaona. Kile ambacho anaona katika maisha kitakuwa na msaada mkuu. Angalia mpaka kwenu. Uangalie mpaka kwenu.
ama katika dugu za mama yako, your uncles, your aunties, uangalie yule aliyekufa. Ndiye mnasema ya kwamba anko yetu aliyekuwa mzuri, ambaye ulikuwa namlilia na kusaidia, ni yeye alikufa. Angalia uone. Angalia aunti yako. Ni yule tu ambaye alikuwa anasaidia mama yako. Alikuwa anasaidia mama yako mpaka kuwalipia school fees. True or false? Kwa sababu shetani kuna kitu anachukia. Shetani anachukia kitu inaitwa multiplication. Maana nilikuhubiria nikakwambia siku moja, shetani hupigana na kile ambacho Mungu amekitia wakfu. Na usome katika Biblia. Na unakumbuka nikihubiri hayo mambo hapa. Kwa hivyo kwenu, yeyote yule ambaye anatiwa wakfu, unapaswa kumuombea sana. Pia mtoto wako, wakati unaona nyota ya mtoto wako, because mzazi ana ile hekima ya kutambua. Wale wazazi mko hapa, katika watoto wako, unajua huyu kijana ama msichana. Amen. Unasikia mpaka Moegi kuambuka na confirm. Katika watoto wako unapowalea, wakati unalea watoto wako, uangalie sana. Ule unaona nyota yake inang'aa, unaona ndani yake kuna kitu. There is a uniqueness in that kid. Usimu expose. Pray for your child without ceasing. And if possible, utafute mpaka mchungaji ambaye anaweza kuwa prayer partner. Mkuwe mnaombea huyo mtoto. Kwa sababu that genuinity. Kwa nini walikuwa wameua mtoto wa Yairo? Kwa nini kifo kilikuwa kimeandama mtoto wa Yairo? If you look well, na tutaangalia nawe katika Biblia, ukiangalia vizuri, ni kwa sababu ndani ya yule mtoto wa Yairo kulikuwa na kitu. Amen? Kulikuwa na kitu. Ni kwa nini Paul, the man of God, alikuwa ni mdhihaki wa kanisa mbeleni? Kwa nini shetani alikuwa anamtumia kudhihaki kanisa? Kwa nini shetani alikuwa amempotosha? Kwa nini shetani alikuwa amemtumia vibaya? Kwa sababu shetani alikuwa anajua ndani yake kuna nyota itakayookoa wengi na kutoka katika dhambi, kutoka katika vifungo, kutoka katika malaana, na awafundishe watu neno la ukweli wabadilike. Hebu angalia Paul, nataka ujifundishe na Paul. Vile alivyohubiri, vile watu walivyookoka, vile alivyotuachia akina Timotheo na wengine wengi. Shetani alikuwa anataka aharibu kazi ya Mungu, lakini Jehova akaona kile kilikuwa ndani yake. Kile kilikuwa ndani yake akageuza, akamfanya mhubiri, akamfanya mtume, akamfanya aposto wa kuhubiri the good news. Angalia your brother, yule anakunywa pombe sana. Miaka ya zamani alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anapenda Mungu. Saa hii hatakagi kusikia mpaka ripoti ya kanisa. Why? Devil shetani aliona kitu fulani ndani yake, na akajua ya kwamba because this man is going to preach the gospel, kwa sababu atahubiri, kwa sababu atapasa injili, na ataendelea kuhubiri, na ataendelea kuhubiria watu waokoke na watoke katika vifungo. Sasa kamwagilia roho mchafu ndani yake, niposa mtumie. Jana nilienda kuombea msichana mahali. Listen to this one. Msichana alikuwa ni mhubiri sana. Young lady, she is 26 years old. Siku moja akanipata mahali nikioshewa gari. Nikaona akijiongelesha. Nikasema hebu niongee na huyu mtu. Nikaongea na yeye, nikamwambia unaitwa nani? Kaniambia naitwa nani fulani, na mimi nilikuwa nimeokoka na najua wewe ni pastor. Kuna wakati ulihubiria pale chini ya mti, kuna kilabu fulani nilikuwa nauza iko hapa karibu. Kaniambia pastor, mimi nilikuwa nahubiri na nilikuwa naombea watu na nilikuwa Mungu amenipa kipawa cha Roho Mtakatifu. Nilikuwa na kio cha Roho Mtakatifu. Nikataka kusikia sana what happened. Kaniambia mimi sijui, nilijipata na kunywa pombe. Na saa hii mimi nauzanga vilabu kubwa kubwa. Na vile ninavaa hata mimi mwenyewe najionea huruma. Akanionyesha kwa simu.
ni wale wasichana siku hizi ukiingia kwa klabu hivyo ndivyo nasikia. Wanavaa vinyasa nusu, vinyasa vidogo na matiti imefungwa na bra peke yake. Ila fuiria siye kuweru ni wile diyo joy. Mwaere ya guri ya nyumo no, nana kenyo. Zile virabu, ziko sahi, hivyo ndivyo kuna uzo. Wasichana wanavaa kinyasa, kinyasa ya jeans. Inatoshana kunradhi na surali ya ndani. Ama ile watu wasichana wanaitanga hot pant. Akivaa hiyo inakali hot pant na matiti anafunga bra peke yake. Sasa wanauza pombe wakiwa hivyo. Msichana aliyekuwa na hubiri akaanza kuvaa design hiyo. Mama yake ni wale wa guo defu. Ila dutetewe la mraihue. Mama yake ni yule wa kuvaa guo defu. Mama yake ni wa kanisa ya disciples. Tulitoka hapo, nilimuombea. Tukatoka hapo, tukaenda mpaka kwao. Praise the name of the Lord. Na kuambia ilikuwa ni kilio na ilikuwa ni machonzi. Na tulipokutana na yeye, alikuwa ananiambia, aradhi ya demu, tuitaga demu ya wakarigu. Tunaitanga demu ile ya Paradise Lost. Mwili tushiradhi yako hiki ya demu ineo. Kwa sababu amekuwa desperate in life. Maisha anayoishi sio maisha yake. Na ni miaka 26. Shetani anakufanya uishi maisha isiyo yako. Anakukatisha miaka yako. Na hiyo ndiyo kitu nataka tukatae. Yesu alipoingia kwa Yairo, yule msichana alifufuka. Na yule Yesu aliingia katika nyumba ya Yairo, huyo huyo Yesu tuko naye siku ya leo. Na roho wake mtakatifu ataingia katika maisha yako, ataingia katika mambo yako na atabadilisha. Na miaka yako haitakatwa. Wewe hautajiua. Wewe hautakufa kifo ya gari. Wewe hautakufa kifo ya ukimwi. Wewe hautakufa kifo ya kansa. Hautakufa kifo ya kuuliwa. Hautakufa premature death. Na ikemea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Twende katika Luka 7. I mean, twende katika Luka 7 mstari wa 11. In the book of Luke chapter number 7 and verse number 11. Luka 7 11. Luka 7 mstari wa 11. Maandiko inasema, umefika hapo, sijui kama naenda mbio sana. Twende Luka 7 mstari wa 11. Are you getting? Je, kuna kitu unapata leo? Ama mimi naendelea kuogea peke yako. Grace King, kuna kitu unapata? Nikuwe na odomoranyita. When you see any genuinity katika watoto wako, hapo nimekuambia, uwaombe. Pray for your kid. Muwekere mikono. Na umununulia mtoto wako Bible. Niliwaambia, kuna Biblia za watoto. Buy for them. Kuna Biblia za watoto. Nunulia mtoto wako. Mfundishe kusoma Biblia. Mfundishe kujisomea neno. Kuna Biblia za watoto. Kuna vitabu vya watoto. Vinapatiana historia ya Bible. Nice and sweet books. I don't know if you have them abroad over there, America na UK na kule kwingine. Sijui kama mko nazo hapa Kenya. Hapa Kenya tuko nazo. Ukienda kwa bookshop utazipata. Nunulia mtoto wako hizo. Hizo story mzuri za watoto. Amen. Wacha kila wakati kufungulia radio full blast. Unawawekea nyimbo, unawalipia internet, unawafungulia nyimbo za hatubangwigwi. Wakristo, wacheni tukue na utofauti na watoto wetu. Wacheni tukue na utofauti. Watoto wetu na watoto wa kidunia, wacha kukue na utofauti. Wakati wa dunia wanasema haupangwigwi, wetu wa kiroho wasiseme haupangwigwi. Hapana. Wacheni tuwanunulie vitabu za kuwasibisha kiroho. Amen. Kazi ya shetani ni kukuonyesha wewe ni bure, ila hali wewe ni wa maana sana katika mikono ya Mesia.
Andiko inasema Luka 7 mstari wa 11. Baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Naini, na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na mkutano. Pamoja na mkutano mkubwa. Na alipokaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje, ni mwana wa pekee wa mama yake, wa mamae ambaye ni mjane, na watu wa mji wengi walikuwa pamoja naye. Bwana alipomuona, alimuonea huruma akamwambia, usirii. Shika vizuri sana. Yesu wako katika shughuli zake. Hakuwa anaenda huko. Alikuwa tu anapita, kienda huduma. Akaona mahali kuna mazishi. Yesu akasimama pale kando ya lango. Alipoangalia vile watu wako kwenye mazishi, vile wameiba, wamefurahi. Yesu, mimi naona kile kitu kilifanya Yesu asimame. Alishangaa ni mazishi ama ni harusi. Maana hawa watu vile walikuwa wanasifu. Walikuwa wanasifu wakiwa watu wenye furaha sana. Amen. Jomodia, walikuwa wanaishi. Walikuwa maru gagaku. Makenete mono jiswa kia bakuligo niyo hiki kane madhiko. Na alipoangalia vizuri, akaona mama ya huyu mtoto ambaye anaenda kuziko. Wale wengine wote hakuna analia, ila tu ni mama peke yake analia. Kwa nini mama analia? Mama analia kwa sababu maisha ya kijana yake imekatishwa na kifo. Kijana ambaye Biblia imesema mama yake alikuwa mjane. Kwa hivyo huyu kijana ni yeye alikuwa anasaidia mama yake. Ni yeye alikuwa amejengea mama yake kanyumba. Ni alikuwa anamnunulia viatu, anamnunulia nguo, anampatia pesa ya kushukwa, maana mama ulinilea na mimi wacha nikulee. All of a sudden, ni kwa nini mama, ni kwa nini mtoto anakufa na ni mchanga, kijana wa kipekee, na mama ndiye mkongwe, badala ya mama kufa amuache mtoto, maana hiyo ndio iliyokuwa desturi. Hiyo ndio ilikuwa desturi. Wazazi wetu watulee wafikishe miaka 120 wapumzike, watufike tule, tufikishe hiyo miaka tupumzike. Lakini hapa inaenda vice versa. Na hii ndiyo spirit ile inatendeka. Badala ya wakongwe kuzika, badala ya watoto kuzika wazazi, wazazi ndiyo wanazika watoto. Unapata mpaka shosho yako analia na kusema, oi, eti kinyanjui alikufa. Si afadhali mimi ningekufa na nimemaliza kazi. Kwa nini amekufa akiwa mchanga? Hiyo ndiyo mambo ile inatendeka saa hii. Those are the things which are happening. Kuna mama ninaomba na yeye. Alikuwa na watoto wanne. Amezika watatu, ni mmoja amebaki. Na huyo mmoja amebaki, tumekataa na yeye katika magoti. Na wote wanakufa wakifika form 4. Yule wa mwisho tumezika, tulizika akiwa university. Sijui wamekorofana na nani. Sijui walikorofana na nani. Kijana akitoka shule, sijui alichelewa wapi. Saa 2 ya usiku aligongwa chuma. Sasa tunaomba, tumeshikana kuomba. Osio tigarete, neke tu atuike yu alea Sharoni. Kole mtu miosho. Kwa hivyo Yesu akaangalia vile mama analia. Kwa sababu mama halii kwa sababu ya kitu kingine. Mama analia ni mzee, ni mjane. Mtoto yake, wakati amefika peak, wakati nyota yake inang'aa, amekufa. Na ndiposa hawa watu wanafurahi. Kwa sababu wale walikuwa na kijicho, na wale waliokuwa wenye wivu. Walikuwa wenye wivu, walikuwa wenye kijicho. Ndio sasa wanafurahia, maana wameenda kuzika. Ili hali mama analia. Naye Yesu akaangalia akaona, hapana. Mimi nitasimamisha hii sherehe yenu. Ninageuza sherehe ile mlikuwa mnasherehekea. Nirudishie mama furaha yake. Na nyinyi najua mtarudi nyumbani mioyo imeinama. Maana kuna wale walikuwa wanasema mama huyu alikuwa anatuligia sana. Mama huyu alimejengewa nyumba mzuri sana na huyo kijana, wacha akufe. Huyu angetukunia kwa kichwa. Kama huyu kijana angeendelea kuwa hai, siyo mama angenunuliwa baka gari na huyo mtoto wake, wacha akuve, ni akuwe ni yale yake yale alite. Unajua hiyo ndio language.
Amen. Hiyo ndiyo language. Na leo nikakufundisha ya kwamba miaka yote iliyonyakuliwa na shetani, Kristo Yesu anakurudishia. Ile miaka imenyaganywa dada zako anarudishiwa. Ile miaka imenyaganywa ndugu zako anarudishiwa. Ile miaka imenyaganywa wazazi wetu wanarudishiwa. Hatutakufa. Oh God, we are not going to die. Protect us, protect our family, protect our kids, because I know you have power and authority, my God. Yesu akaangalia mama akamuonea huruma. Hivyo ndivyo Yesu anavyo kuonea huruma siku ya leo. Anavyo tazama miaka yako na kuona vile imekatishwa, anakurudishia wingi wa miaka. Anakurudishia wingi wa miaka. Anakurudishia wingi wa miaka yote iliyonyakuliwa. Kijana, kaburi imechimbwa, wamebeba jeneza, misa imeisha, wanapelekwa kuzika. Kabla hawajazikwa ndio huyu Yesu. Natangaza hivi, kabla ya kamati, kabla ya komiti kukaa chini na kuanza kupanga vile utazikwa, na kupanga jeneza yako, na kupanga mavazi utakayovalishwa. Oh, rimayanda baboseke. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Hiyo komiti yote, Mungu anajua mahali wameketi. Tumeipangua. Katika ulimwengu wa kiroho, tumeipangua. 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 Yesu akasema namna gani? Hapa ujue Yesu hakuwa na haja na mtu mwingine. Alikuwa na haja na kufufua kijana, amrudishie miaka yake na amkabidhi kwa mama yake. Maandiko inasema hivi. Nasema hivi maandiko. Nasema, na alipokaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje. Ni mwana wa pekee wa mamaye ambaye ni mjane, na watu wa mji wengi walikuwa pamoja naye. Bwana alipomuona alimuonea huruma akamwambia, usilie. Bwana akakaribia akaligusa jeneza. Wale waliokuwa wakilishukua wakasimama. Akasema, kijana, nakwambia inuka. Yule maiti akainuka, akaketi, akaanza kusema. Akampa mama yake. Yes, akampa mama yake. Hofu ikawashika wote. That is my question. Kwa nini hofu iliwashika? Unajua mimi nakwambianga mambo mengine, unaona nikana kwamba mimi sijui vile nasema. Nimekuambia wale watu walikuwa wanashangilia wakati mama analia. They were enjoying. Kwa sababu kijana aliyekuwa nyota, kijana aliyekuwa taa ya familia hiyo, amekufa. Hajaoa, hana watoto, hana mke. Mama yake ni mjane. Walikuwa wanataka, walikuwa wanafurahi, maana hiyo familia imekwisha, imeshafika mwisho. Mama amefika menopause. Kwa hivyo kile kingine mama atashikwa naye, sababu the only tegemeo amekufa. Mama atashikwa na depression akufe. Hiyo boma ifugwe. Wale wanataka kunyakua shamba wanyakue. Hiyo ndio ilikuwa mpango yao. So nikuulize, ni kwa nini walishikwa na hofu? Can you answer me? Badala ya wafurahi, kijana amefufuka. Makenyito nekea, nekegetomi. Kwa nini? Hapo ndipo tumezungurwa na watu wenye mioyo michafu. Tumezingirwa na watu ambao watacheka sana wakati wamesikia wewe ndiye uliyekuwa msaada wa kwenu. Umeshikwa na serikali ya Marekani, umerudishwa Kenya, maana hauna vieti. Umeshikwa, umepatikana na serikali ya Saudi Arabia, pengine ulikuwa unaenda kwa duka, hauna makaratasi, umerudishwa nyumbani. Kuna watu wanashangilia because of your failure. And that's why you need to be prayerful. That's why you need to be prayerful. Maana tumezingirwa na watu wanaofurahia mabaya kuliko wale wanaofurahia mazuri. Usione mtu anacheka na wewe useme, oh, fulani is my friend. Aki huwa anafurahi wakati akiona mambo yangu ni poa, anantakianga tu mambo mazuri. Ukorago groini yake. Are you in the abundance of the heart? Biblia imekufundisha kila kitu.
ila wewe hautaki. Wewe unataka ijiri za utanunua Prado, utanunua gari, utanunua dege, utanunua mafundisho haya ndio atakao kusaidia. John Ole Maina, the only thing that will help you, it is true word. Kujua ya kwamba kuna watu wanafurahia wakati unapopata mabaya. Wana makarai ya huko, wanaliku kila dumanali ya huko. Mwuthi kafu ya kwete. Sikuna watu wanaongea mabaya tu. Simutawasikia, simutawaona. Kwa sababu kuna watu wanafurahia mabaya. Na okea lagi ya uruo karilika na ushen, ona emu tuga tiri, ni mwuthu uliwe na siyana na mutumia. Na ado wao, na maleo huko mitado ini. Wako huko katika mitandao. Siwe mtu wa kuropoko, kuropoko. Usije ukaibishwa siku moja. Walikuwa wanafurahi sana. Mungu akawaibisha. Ninaomba Bwana akawaibisha watesi wako. Akawaibisha wale wanaokuchukia. Akawaibisha wale wanakuombea kifo kila mara na kila wakati. People who celebrate because of your downfall. Those they are here. Wako hapa katika Biblia. Situ nimemanakili, situ nawasoma kuwahusu. Na kwelile murata mwega ni Yesu. Rafiki mzuri ni Yesu. Shikamana na Yesu kila mara na kila wakati. Ebu imagine watu wana celebrate kifo. Ila hali mama analia. Pengine kijana ndiye alikuwa tegemeo ya kulipa nyumba. Kijana ndiye alikuwa napeleka mama therapy. Pengine mama alikuwa naumwa na miguu. Sasa hayuko. Na hawa wamejisaidia. Baka wale wanashika mama ati analia. Ni uoko. Wanataka alia changanyikiwe. Waigie kwa nyumba wachukue reso. Waibe reso, waipe raba. Najua siku ya mazishi vitu vinapotea sana. Nilikuambia hivyo. There is a day, nilikuambia hivyo. Kakuambia siku ya mazishi, jihadhari sana. Wakati kwenu kuna mazishi, ikiwezekana funga bedroom kabisa na ufunge na kufuli tatu. Na ikiwezekana hata wewe usilale huko. Maana ukifungua wataigia. Siku ya mazishi, siku ya sherehe, siku ya udhoni. Wakati watu wanakuja huko atimarare makiwawaru. Hedio nigo madhoma kamushi wanyu. Na hedio nigo ukenaga muno ginyo kagira TV chenu. Kai niti nageni. Nikuwa nauliza kama mnaweza kunipa chama nikiwa wa kwanza. Kuna wageni. Na unajua wanakujaka kuangalia kwa mutu. Sasa mkinipatia naweza nunua kiti mupya na TV. Ashiorati ishama ukete kudhoma waku. Idhiriro liyakulia. Mimi sina injili ingine nitawahi kuhubiri. Nitakuhubiria injili ya kukubadilisha tu. Injili ya kukusimamisha tu. Injili ya kukufanya ujue ukweli tu. Injili ya kukufanya ujue yaliyo mema tu. Wakati unakimbia kwa duka kununua TV kuje utishe, ununue kiti utishe, ununue fridge utishe. Hiyo hiyo ndio wale wenye kusoma wanaingia na maroho chafu. Nilikuuliza. Nilikuuliza na uniambie ukweli na usinifiche. Ni mara ngapi kwenu kumekuwa na wageni mkabaki na amani na mzee wako? Mara ngapi? Mara ile mnakuwa na wageni, pepo linainuka. Kabla ya gukanelela. Kiranaga hii tidagi alianyosh aliasi anyokuwa matidagi ya gukoma kirea. Dogeshanoka no giona ito niguo negenaga. Hiyo pepo inaanzanga hapo. Hiyo pepo inaanzanga hapo. Na ndiposa niliwaambia kama kuna kitu cha umuhimu wakati ambapo mnaoana mshike mkae chini mkiwa wawili mjadiliane. Mjadiliane mseme sisi tumeoana na wewe. Amen. Kama dada yako anakuja hapa ni siku mbili. Kama dada yangu anakuja hapa ni siku mbili. Amen. Nile joy kulia goma shuma na daimono. Na rumena utaregeshea. Inatokaga hapa. Nilea mura alira. Wakati muna hofu. Dio vitu vinapotea. Wakati muna ria. Dio taito ilipotea ya shamba. Ni muzee amekufa. Ni muzee munazika. Mama amechanganyikiwa. Ameachwa na husband. Sa hiyo dio dada yako. Ndugu yako. Wakutoka wapi. Sijui wapi munakuja. Hegedeo neguo taito yoraga. Maana wakati wageni ni wengi. Na kifo kimeingia. Mumechanganyisiwa sana, mumechanganyikiwa sana. Hata siku ya harusi. Wakati kwa kina mshichana kumejaa watu. Tukile kuraria mohiki. Jihadhari sana na hiyo siku.
Jihadhari sana na hiyo siku. Wakashikwa na hofu. Why? Instead, mtoto amefufuka. Kama walikuwa watu genuine, ni kwa nini walishikwa na hofu? Instead, washerekee. Instead, washerekee na yule mama. Hapo ndipo Bwana anapobadilisha kilio chako na furaha. Ile machozi umeshalia, anawapatia maadui zako, na wewe anakupatia ile furaha walikuwa wanafurahi. That is what happened. Mungu anajua sana. Gayo emuno. Mungu anajua sana. Akabadilisha. Ile kucheka walikuwa wanacheka wanajingaolera, akabadilisha akampa mama wakati alipomchukua mtoto na kumpea mama yake. Na wamenyadwa ya mali hika. Yesu hakuongea na wao. Aliguza tu jeneza. Kamwambia aliyekuwa nakufa simama. Aliposimama akamchukua akampa mama yake. Dari mtu aliye nake onori kutika mkuiru todo Jesu ara groishi shiadu ashio. Alipotazama mioyo yao aliona wanafiki, watu wanafiki, watu bure, watu wapagani, adogote tohomotheri toro bure kabisa. Si Mungu atuepushe na marafiki wa aina hii. Si Mungu atuepushe na mapagani wa aina hii. Wewe miaka yako haitakatishwa. Miaka yako haitaisha. Miaka yako haitaisha. Wale ambao wameanza kucelebrate because of your failures, oh, watangoja sana. They will wait and wait and wait. Kitabu cha mwisho Yohana 10 mlango, Yohana 11 mlango 44, John chapter number 11. John chapter number 11. Kibia Yohana. Kibia haraka. Kufikia hapo, kuna kitu umefaidika naye ama nimalize. Najua naweza kuwa naongea sana na hakuna kitu nakusaidia naye. Sasa ni vizuri kama sikusaidii nimalize hata mimi nipumzike. Yohana 11, niende maimai, niko na safari ya kwenda maimai. Yohana 11 mstari wa 44. Kufika hapo niambie. Hallelujah. Hallelujah. Morgan Bastive. Masai Joro, mamake John, je, unafaidika? Emi Nyambura, je, unafaidika? Agiagi, je, kuna kitu umesoma? Raya Kidinji, kuna kitu umerewa? Kasri Zimogore, are you getting? Grace Nyaga, nipulina udoava o makana hatiri. Grace Kim, andika inasema, mstari wa 44. Hebu tuanzie mstari wa 42. Nami najua ya kwamba wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanao uhudhuria nalisema haya ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Naye akisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu, Lazaro njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa amefungwa sanda miguu na mikono na uso wake umefungwa leso. Na Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake. Kwa nini? Maisha ya Lazaro yalikuwa yamekatishwa, na yeye ndiye aliyekuwa nyota ya kwao. Tumeangazia watu ambao Bwana amewarudishia miaka yao, na umeona walikuwa ni watu potential. Hezekiah alikuwa ni kuhani. Kijana ule wa kule Naini alikuwa kijana wa upweke, tegemeo la mama. Msichana wa Naini was the only daughter to that man. Sasa tuko kwa Lazaro. Yeye ndiye aliyekuwa kijana tu katikati ya dada wawili. Na alikuwa ni rafiki wa Yesu sana. Alikuwa ni mtu mwenye kupenda kuhudumu. Na sasa angalia, miaka imekatishwa. Nashukuru maana Yesu alikuja na akamrudisha hai.
na akarudisha miaka yake. Miaka yote iliyorua na nzige, baba akakurudishia kwa uwezo wake. Baba Mungu akakurudishia kwa uwezo wake. Biashara yako iliyoliwa na nzige. Ndoa yako iliyoliwa na nzige. Familia yako iliyoliwa na nzige. Miaka ile ambayo umeishi bila ndoa, Bwana na akurejeshe, akafufua ndoa yako. Ile miaka umeishi mkiwa mmetengana, Bwana akawarudisha pamoja, akafufua hiyo ndoa. Na kile ambacho kilifanyika mkaachana, kikakufa na kuzikwa. Na wale walioshangilia, those who celebrated because of what happened in your life, oh yes, wale walioshangilia, all of those people who celebrated, wakati ambapo ulijikwa, Mungu anawanyamazisha, ananyamazisha midomo yao, anawanyamazisha, anawanyamazisha, na wakanyamazishwe mara moja na ya kutosha, na wakanyamazishwe mara moja na ya kutosha. Baba Mungu wa mbinguni akawarudishia miaka yenu. Kila pepo, kila roho inayotawara, inayozurura, inayozunguka, ikakatisha watu wa Mungu miaka yao, tumeikatana kuikemea kwa utukufu wa jina la Bwana. In Jesus mighty name. In Jesus mighty name. In Jesus mighty name. Miaka hiyo mkarudishiwa kwa utukufu wa jina la Bwana. Sema amen. Baba Mungu, Mfalme wa mbingu na hata nchi, nakushukuru sana kwa neno lako ambalo umetupa asubuhi ya leo. Nakuinua kwa sababu na nguvu, nakuinua kwa sababu na uwezo. Asante kwa sababu ya huduma hii ya leo. Asante kwa sababu ya mafundisho haya. Najua kuna wengi wamefaidika. Baba, uliokuwa umepanga wafaidike siku ya leo. Na nena baraka juu ya maisha yao. Wainue na uwatende makuu. Naomba neno lako, naomba nguvu zako zikazini na kuzama katika maisha yao. Uwapanue Bwana, uwainue Yehova, warejeshe miaka yao, warejeshe maisha yao, warejeshe furaha zao, warejeshe ndoa zao, warejeshe biashara zao, warejeshe kazi zao, warejeshe pesa zao, warejeshe mapato yao, warejeshe furaha yao, yote iliyonyakuliwa na mwovu shetani. Mungu wa majeshi, warejeshe kwa sababu na nguvu na uwezo. In Jesus name tumeomba na kuamini. Amen, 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 amen. May heaven protect you in all of your things, katika maisha yako, katika mambo yako.